Buda. Aliaje. Boa, afreshi. Alafu, ai, mimi niko chonyo bana. Niambie. Yo deni yangu ni aje sasa? Deni gani bana? Wewe unajua venye unga imepanda wacheza na pesa yangu. Fanya hivi, najui imepanda. Kwa mimi ndio nimepandisha. Buda, nilipe pesa yangu. Nakuuliza sasa hizo watu bado wanalipa madeni. Wewe nilipe pesa yangu, unajua mimi nani wewe? Ah, mimi nakujua wewe ni best yangu. Kwa sasa hivi. Napita na wewe Buda. Acha kunishika hivi. Acha. Unajua napita na wewe. Wewe ndani. Mimi ni waya Buda. Wewe ni waya? Mimi ni waya Buda. Wewe kama ni waya. Napita na wewe Buda. Mimi ni stima yenye napita ndani yewe haya. Hakuna bana. Oya, oya. Sasa pita yangu. Sasa hizo watu bado wanalipa madeni. Nakuuliza watu bado wanalipa madeni. Buda, wewe acha bana. Buda napita na wewe. Unapoongelea na wewe. Mimi mnatafuta tu ya kukula, unataka za deni. Ah, wewe acha bana.